kuna habari zinazagaa. Sijui zimetokea wapi, mitandao na taarifa zinazagaa. Kwamba mechi imehamishwa uwanja, mechi ya Yanga na Polisi. Ziko taarifa zinasema mechi itachezwa Arusha, lakini tumeona nyingine zinasema zinachezwa Karatu. Taarifa tulionayo so far, mechi iko Moshi. Hatujapata barua ya kubadilishwa uwanja. Yanga ni timu kubwa. Jeshi hili lilokuwa nyuma ni jeshi imara. Lipo tayari kucheza kokote, iwe Moshi, iwe Arusha, iwe Karatu, iwe Makete, na wakiona vipi wapeleke mechi hata Bunju. Timu hii iko tayari kucheza na uwanja wote, time yoyote, hata sana ni za usiku. Bunju pelekeni. Sisi tukutana, sisi tumekuja kutafuta point 3. Hatujaja kuchagua uwanja. Kazi hii sio kazi yetu. Mtakapotupeleka kokote, amueni kwamba kesho kutwa mechi iwe Moshi, Karatu, Makete, au pelekeni Njombe, au mkiona vipi wekeni Bunju. Sisi Yanga Afrika tuogopi pori. Nienda chini chiko ushindi. Yuko eneo la hatari. Penalty nyingine Young Africans. Wanafunika tena. Mwamuzi chiko ushindi amechezewa ndivyo sivyo kwenye eneo la mwisho. Na Pascal Mwakapusia. Kutana na kazi ya winga wa mitingi shiko, na matokeo yake ni haya. Tuone Mkoko Tonombe wakati huu na Frank Humbo. Ticha Mkoko Tonombe tena! Alicholishwa Frank Humbo jana na Mkoko Tonombe, amelishwa tena na ladha ni ile ile, na imethibitishwa na TBS ya mguu wa kulia wa Mkoko Tonombe. Well composed, well confident, na kaenda kausukuma mpira kambani bila tatizo lolote. Hakuwa na upendeleo. Pigo la kwanza akiukwamisha mpira kambani upande wa kushoto, na wakati huu akaweka tena upande wa kulia.